Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2025 majira ya saa 3:35 tulipokea taarifa ya uwepo wa tukio la maokozi kwenye mtaa wa Mwafute, kata Ilemi, wilaya ya Mbeya mjini hapa jijini Mbeya. Aliyetoa taarifa ni raia mwema ambaye alitueleza kwamba kuna uwepo wa mtu ambaye ametumbukia kwenye korongo ambao lipo kwenye mtaa wa Mwafute. Kwa haraka tuliweza kufika eneo la tukio na kweli kuona kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ametumbukia eneo hilo la huo mtaa wa Mwafute, ambaye ameweza kufahamika kwa jina la Ipiana Anangise, akikadiriwa kuwa na umri wa miaka 33, mkazi wa mtaa wa Mwafute. Aliweza kuchukuliwa na kuweza kukabidhiwa kwa wenzetu jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu zingine za uchunguzi, lakini kwa taarifa za awali anaonyesha kwamba tayari alikwisha kupoteza maisha. Kuwa na matukio ya namna hii japo si mengi, lakini yamekuwa ni machache, na yanatokea mara chache sana na yanakuwa na sababu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana wito wetu tunataka kuanza kwamba wananchi wenyewe kwa sisi tuwe walinzi baina ya wenzetu. Lakini pia ukiangalia eneo ambalo tukio limeweza kutokea ni eneo la daraja, kwa hiyo kuna uwezekano labda marehemu aliweza kuteleza na kuweza kutumbukia hapo. Kwa hiyo kikubwa ni wananchi wa mtaa huu na wengine wa Mbeya waendelee kuwa makini kwenye maeneo mbalimbali, hasa yanayoonyesha yanakuwa hatarishi, basi wanapokuwa wanapita waweze kuchukua tahadhari. Na ukizingatia sasa hizi mvua kubwa zinaendelea kunyesha, kwa hiyo wakiwa wanapita basi waweze kuwa na tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba maafa kama haya hawezi kutokea. Lakini kama ikitokea kwa bahati mbaya, basi wahakikishe kwamba watoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114, ambayo namba yetu ni bure. Lakini kwa sababu na hilo ni waombe, kwa sababu kipindi cha mvua kubwa zinaendelea kunyesha, waendelee kufuatilia utabiri wa hali ya hewa kupitia mamlaka yetu ya hali ya hewa kwa ambavyo inatoa maelekezo mbalimbali dhidi ya hali ya hewa. Lakini pia waendelee kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba watoto, lakini na wazee na makundi mengine ambayo yanahitaji usaidizi basi yanapewa usaidizi, lakini pia yanapewa usimamizi wa karibu kabisa kuhakikisha kwamba hawaachiwi wanaweza kusababisha majanga, ikiwemo kusombwa na maji, lakini na mambo mengine. Kwa majina naitwa Melania Stanislaus Stima, ni mkazi wa maeneo haya. Kwa kweli hili tukio limetushangaza asubuhi. Tumeamka tunashangaa watu wanasema kuna mtu yuko kolongoni amekufa. Kuja kuangalia ni Joti. Basi katika kumuona ni Joti, kwa kweli Joti ametuma roho. Mimi kwa lwangu mimi kama mimi, Joti alikuwa ni mteja wangu. Anapokaa nilikuwa sijui. Anakuja ananiungisha kibandani, anaondoka. Na hata hivi amekufa na deni langu 5,000, ila nimemsamee bure. Hata Mungu aliye hai ni shahidi, nimemsamee bure. Ila ninasema hivi, vijana kama vijana, mkae mkijua mnapotembea, mna marafiki wachache, mna maadui wengi. Angalieni maisha yenu. Tena angalieni kabisa, kwa sababu gani? Kama haujajijua mapema, ujue kabisa unawindwa. Mkumbukeni Muumba wenu siku za ujana wenu kabla zijaja siku hatari za kutisha. Joti amekufa katika hali ya dhambi, alikuwa mtumikii Mungu. Ndio kinachoniuma hicho. Kwa kweli okokeni, mgeukieni Mungu awe msaada kwenu. Linatuma wazazi, mimi ni mama mwenye watoto 5, wa kiume 4. Tumbo linaunguruma hapa nilipomuona Joti yuko kolongoni. Kwa kweli ninawaomba wazazi wenzangu, wakina mama, omlieni kwa ajili ya watoto wenu wa kiume. Wanatafutwa na shetani. Hata Yesu alitafutwa. Kila mkiangalia kwenye maandiko watoto wa kiume wanawindwa usiku na mchana. Waombeeni, wapelekeni mbele za Mungu. Mimi naitwa Leonard Sijabaje. Ila haraka kusema solo. Ni kweli haya matukio yanasikitisha kwenye mitaa yetu hii. Hatujui kwa jamaa yetu kwa mwarifu au la. Lakini vijana kidogo tuwe vizuri. Ukibaka kwenye mitaa yetu upo kabisa. Na hisa hata uongozi wa mitaa yetu, hilo kama tuzingatie jamani. Tusaidiane. Tufanye ushauri. Vijana saizi hali ngumu. Sio wanashinda wapi huko si wapi kule. Hapa shinda kiuchumi, anatafuta njia nyingine. Ndio anakuwa kibaka. Kwa majina naitwa Fatuma Sanki Mwakingwe. Natokea mtaa Mwambenja, kata Iganzo, shina namba 20. Kwa kweli kijana nimekutana naye jana, ilikuwa mida saa 2. Walikuwa wawili. Nilipokutana nao nikasalimiana nao. Baada ya hapo mimi nikageuka kuangalia wanaingia ndani mwangu au wapi.
nikakuta wanakatisha wanaingia kwenye nyumba ya Jafari Mdoka. Baada hapo sikuendelea kufuatilia. Yule kijana yule mwingine mbali na huyo aliyefariki nimeonana naye, nimemuuliza, "We kijana, si wewe ndio tumekutana jana?" Akasema, "Ndio mama, ni mimi ambaye tumekutana mida 2:00. Nikamwambia, "Kwa hiyo yeye alitoka saa ngapi?" Akasema hakuangalia muda. Ila alitoka, mimi aliniacha naangalia TV. Mtoto mdogo anauza bangi. Vijana sasa hivi hawahusiki kwenye kutafuta pesa kwa njia ya uhalali. Wengi wao wanahusika na matukio ya wizi na wengine wanacheza kamari. Wanacheza kamari, mwisho wa siku wanakaba watu. Na wanaokaba ni nyewe wenyewe. Lakini sisi tunawafumbia macho, hatutaki kusema. Tuseme jeshi la polisi liko kwa ajili ya kuwasaidia kuwalinda wananchi na mali zao. Tunataka wewe uwe salama na mali zako ziwe salama. Sawa ndugu zangu? Tushirikiane. Tutoe taarifa. Sisi wakaguzi kata, kila kata na mkaguzi kata, lakini hamshirikiani nao. Huku Iganzo polisi kata wenu ni anaitwa Mwalukasa, mnamfahamu. Msaidieni, mpeni ushirikiano ili kata yenu iwe salama. Lakini Ilemi mnanifahamu pia. Tushirikiane kata yetu iwe salama. Sawa ndugu zangu? Nawaomba tena. Tupo kwa ajili yenu. Tupeni ushirikiano wa hali ya juu ili muweze kuishi salama.